hata nchi ambayo haiko kifedha. Hata nyinyi kwenye familia zenu hapa mnadaiwa. Watu mmekopa mabanki huko. Mmeweka amana mbalimbali. Mnachukua fedha wabunge ndani ya bunge wamechukua mikopo mikubwa. Hili jambo linajulikana. Nani ambaye akopa? Lakini ukiangalia ndani ya siku chache hapa kumekuwa na matamko yasiyoeleweka. Kuna baadhi ya viongozi ambao tunawaheshimu. Viongozi wakubwa katika serikali hii wameenda mbali wanakosoa na kuona kwamba mikopo hii haina tija. Sasa mimi niseme hapa. Tangu awamu ya kwanza kwa Mwalimu Nyerere, akaja Mzee Mwinyi, akaja Mzee Mkapa, akaja Mzee Kikwete, akaja Mzee Magufuli na leo yupo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Hakuna awamu ambayo kukopa fedha. Kwa nini haya makelele yaanze baada ya awamu ya sita Rais Samia kuwa madarakani? Lakini fedha sio fedha ambazo zimekopwa. Fedha ambazo zimekopwa na serikali ya awamu ya sita ndio serikali iliyokopa fedha ndogo kuliko awamu zote tangu tupate uhuru wa nchi hii. Deni letu linakaribia trilioni 70. Mheshimiwa Samia amekopa trilioni 1.3. Na fedha hiyo ameiweka wazi. Watanzania mnajua inaenda kufanya shughuli gani. Madarasa nchi nzima yamejengwa. Tuna madarasa ya shule shikizi zaidi ya 3000 yamejengwa. Wanufaika wakubwa ni watoto wa Watanzania masikini. Mwaka uliopita nyinyi ni mashahidi. Wazazi wamechangishwa michango ya kujenga madarasa. Kuna watu huko mikoani walikuwa wanakimbia familia ili waweze kukwepa michango. Mama ameingia madarasani, mama ameingia madarakani Mheshimiwa Samia akasema michango ni marufuku. Nataka serikali ijenge madarasa. Sasa mniambie hapa kuna mzazi yote mwaka huu amechangishwa fedha? Kuna mtu yeyote amechangishwa hata 100? Hili jambo ni dogo ambalo rais amelifanya. Lakini nenda mbali, wanufaika wengine ni nani? Ni watoto wetu. Januari ilikuwa ikifika watoto wanakaa nyumbani badala ya kwenda shule kwa sababu ya ukosefu wa madarasa. Leo hii Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amejenga madarasa nchi nzima na inapofika Januari alishatoa maelekezo hakuna mtoto atakayefanya nini? Atakayebaki nyumbani. Sasa rais amesema kwamba watoto wa Tanzania waende wapi? Shule. Na mzazi asitozwe hata shilingi moja. Sasa mimi wito wangu, viongozi ambao wanazungumza kwenye mitandao, wanazungumza kwenye vyombo vya habari, watambue kwamba Watanzania tunajua nini rais wetu anafanya. Lakini lazima pia watambue, dunia inatambua nini Rais Samia anafanya. Ndani ya nchi yetu na nje ya nchi wanamjua Rais Samia anafanya kazi gani ndani ya taifa hili. Lakini ndani ya Chama cha Mapinduzi tuna utaratibu wa kupeleka malalamiko yetu. Tuna utaratibu wa kupeleka hoja zetu. Kama kuna jambo limekukwaza kama kiongozi, nenda katika utaratibu wa chama, uende ukapeleke mawazo yako. Sio unaenda kuzungumza hoja ambazo zinaanza kuiletea serikali au hoja ambazo zinaleta ukinzani ambao hauna tija. Sisi kama umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi hatutakubali na hatutavumilia mtu yeyote anayemvunjia heshima rais wetu. Tutasimama na rais wetu, tutamlinda rais wetu na tunasema wazi kabisa yoyote ambaye anataka kumkwamisha rais wetu atakuwa mayeye kabla hajamfikia rais. Kama umoja wa vijana lazima tulinde heshima ya rais wetu na serikali yake. Lakini napenda pia kumtia moyo Mheshimiwa Rais na kumwambia sisi vijana wa Chama cha Mapinduzi na vijana wa Tanzania tupo naye aendelee kuchapa kazi na tutasimama naye popote. Jambo lingine, kama kuna mtu anaamini yeye ni mkubwa zaidi kuliko Chama cha Mapinduzi aseme hadharani ili chama kiweze kuchukua hatua. Lakini sio unaenda kukaa sehemu, unajifungia sehemu, unamtweza rais wetu. Alafu sisi vijana wa Chama cha Mapinduzi tukae kimya. Hiyo dhambi hatutakubali kuifanya hata sekunde moja. Wajibu wetu mkubwa kama vijana, na tumekubaliana na juzi tulikuwa na baraza, tumejadili ajenda nyingi. Ajenda nyingine tumezipeleka serikalini, ajenda nyingine tumeziacha barazani pale kwa viongozi wanaohusika, na ajenda nyingine tunasema kwamba tunakwenda kusimama na rais katika kumsaidia kufanya kazi ndani ya nchi hii. Sisi moye. Lakini kwa kumaliza, duniani kote hakuna nchi ambayo haikopi. Na ukiona unakopesheka ujue unastahili na una sifa za kukopesheka. Ukiona unaenda benki ukafika benki wakakwambia ukopesheki, maana yake huna vigezo. Nchi yetu mashirika mpaka yanaleta fedha, maana yake sisi tuna uwezo wa kulipa hilo deni. Hakuna nchi ambayo inakuwa kwenda kutupa pesa zake sehemu ambapo watarudisha. Kwa hiyo deni letu sisi kama taifa, nchi yetu ya Tanzania,
tuna uwezo wa kuyalipa hayo madeni. Na ndio maana nimesema awali, awamu ya kwanza mpaka awamu ya sita, Mheshimiwa Samia ndiye rais aliyekopa fedha ndogo kuliko awamu zote. Kwa hiyo mzigo huu wote wasimdondoshie Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan.